Ebana, mambo vipi? Basi mimi kama kawaida yangu lazima nikuletee trending stories ambazo zinajiri katika mitandao ya kijamii huku kote duniani. Basi leo trending story ni kuhusiana na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Burna Boy. Burna Boy kwa sasa ni msanii ambaye ni maarufu sana sio tu Nigeria wala Tanzania wala Afrika, lakini ni msanii maarufu duniani. Hivyo ikapelekea mpaka shirikisho la soka duniani FIFA likaamua kumwalika Burna Boy kuperform katika siku ya mechi ya UEFA fainali ambayo itachezwa hapo Juni 10 kule Uturuki. Basi mwanamuziki Burna Boy amepewa kipengele ambacho yeye atapanda stejini na kuperform kwa dakika 10 peke yake. Ikumbukwe kwamba msanii aliyewahi kufanya hivyo kutoka Afrika ni msanii Davido, na alifanya hivyo katika michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2022. Basi Burna Boy amepewa nafasi hiyo hapo kuonyesha uwezo wake kwenye stage ambayo dunia nzima itakuwa inamtazama. Kwa dakika 10 Burna Boy ataweza kujivunia kiasi cha bilioni 4 na milioni 700 ndani ya dakika 10. Just imagine Burna Boy jinsi alivyo maarufu na umaarufu wake jinsi unavomlipa. Burna Boy yeye anatokea huko Nigeria na ameshafanya show nyingi mbalimbali duniani, sio tu Afrika na sio tu Marekani. Mpaka Uingereza, Burna Boy ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa ambacho kitafurahisha mashabiki. Basi hiyo hapo ni habari ambayo imetokea na ina trend zaidi kunako mitandao. Tukumbuke kama Burna Boy ameshawahi kufanya ngoma pia na wasanii kadha hapa Tanzania ikiwemo Diamond Platinumz pamoja naye Harmonize. Basi hiyo ni taarifa mpya ambayo imekuja kuhusiana na mwamba huyo hapo. Basi kwa sasa mimi nitakuwa sina la ziada hapa, ni Konde Gang. Bye bye for now.